Rila ulemengu wa haibuni Yekuduru wa irisisi buuni Sheivande shansi Nuulanga sirinika ya isimu ya wana wabuni Mawalina mazehi wa somo wa swali na imamu homihrabuni Manza wajusa emgwe ifavi wana wabuni Wonze na hunu bohoni Rilabuni wala nuni na danuni Rilabuni wala bayuni Rila wala femsa makanzu na sabilbuni Yekabuni hakawani Buuni hakayange kutoka wehuni ya sidi amani Zia bobauni wabanga webayani Bwana za roho mbiu sifumbi hebiini Shiengo boneyo sidwa sifusi Mana kisi ukadisi sifunge baheni Bwana za maendeleo basi lusike baoni Sonrabo karja kaswa baoni Gabi mwana za maendeleo sitowa wangu hizani Gabi mwana za ilmu ujisi biswara hikma Sita wangu weuni zendesa wangu soni kukubali bomhana Bodi wazo mokali amana Hikma zo uremana Fikra zo ubambanrana Siasa na uoni zo ubesana Hate maulama uadini wa uhitalifiana Rehma Roho kura hatabasi hasabuni Watushia shetanda shambuni Bomiseta huambuni Rana la shiengo sharuhoni rambata zebuni Ya haladara mwana za mendelo usoni unubuni Unutindo hama bundi Unutindo hama hundi Unundo wama fundi Unundo wanduza mwamba heri karibu sharibahidi Unuhama hame guuni Uyue na mfuku na huwa utizame Unibulansi anjema gambiro na waze nilime Uyungo shingo maji mema Yorinika rinwe nyora rizime Na zasa yango joripanyia Rizi shukuri yeheze rohone zendime Hafuraha na mahaba Ya ujama ya washe wa ume Yekari italifiana mwendo yoti ya imu Buuni uoni Buuni tiboneyo